achia pale. Nani? Ah, achia honorable. Ah, nani? Voisin de blanc. Papa, ah, achia pale. Hii yako dokima yako. Ndio mimi reconnaître kama mimi ndio nisinyakai dokima. Je charge de payer franga zangu. Sikatale. Eh? Eh? Ona papa jasa jasa. Oh, kama niliweza kufanya hii kampanye ni juu yako. Mimi na reconnaître gisuli nisaidia. Mafranga yote ya maafishe, mafoto, makaliko, wewe ndio ulinipatia na ndio ilituma mimi nafanya kampanye. Oh, na mpaka pale si akatala kitu papa jasa jasa. Voisin de blanc. Présent. Bataka kukwambia ka usipostile. Si fasa kukwambia voisin de blanc, bora natafuta gusa moto. Kapastere kana kunya pombe. Kana rewa. Kana rota. Kana kio kudanganya seme o, wa milele, alinionesha gisi, udatoka mele eli, wa goma. Eh, aseme, nasama oneza kwa guvernere, wa Noro Kivu. Voisin de blanc, kuku na kivu. Sikia mzee. Mie sana tafika Kinshasa. Kinshasa gani? Voisin de blanc. Nikifika Kinshasa. Wee! Voisin, frangu, utanilipa franga zangu. Mie sikatani. Unafanya fanya masifa hapa, unapanapana magali hapa, juu ya masifa, unapanapana mparsele. Sinjo mio. Kisha aseme franga zangu, auta nipatia. Da kupatia. Mie nikifika tu Kinshasa, franga kutapata kashi. Nikifika tu Kinshasa. Eh? Voisin de blanc. Utanilipa franga zangu. Bila kwa mtu utanilipa franga zangu. Asikia kwanza. Dokima. Tonge nini? Tonge papa. Tonge nini? Eh? Utanilipa franga zangu. Ona, comme je confronte que uko remonté, eh? Ona. Na ile bisiriano ishukishe papa. Wewe ungoye sama resultat itatoka. Resultat? Eh? Voisin de blanc. C'est ni fait proclamer ma resultat mi na kuelezea kama mimi nitakupatia pia kwa yote cash franga yako nitakupatia. Voisin de blanc. Na kuatire ndakuzia. Voisin. Oui. Tauzia nyoko. Mali kunilipe na dependre na seni. Utanipatia franga zangu. Voisin. Présent. Uona zana ya bulikuwa faku marezo sosio tusa. Njo kampanyi. Peti. Ulipashua kafanya kampanyi. Bia ulikuwa dani wana vitaka champagne. Mulevi. Mbesi utanilipa franga zangu bina kwaereze. Utanilipa franga zangu. Ona.